And it's taken from the book of John, chapter 10, verse 1 to 10. I tell you the truth, the man who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way, is a thief and a robber. The man who enters by the gate is the shepherd of his sheep. The watchman opens the gate for him, and the sheep listen to his voice. He calls his own sheep by the name and leads them out. When he has brought out his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. Chapter 5, verse 5. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice. Jesus used his figure of speech, but they did not understand what he was telling them. Therefore, Jesus said again, I tell you the truth. I'm the gate for the sheep. All who ever come before me were thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I'm the gate. Whoever enters through me will be saved. He will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and have it in full. And that's the word of the Lord. Thanks be to God. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I'm Joseph Kisanga, and Jesus Christ is my Lord and Savior. Brothers and sisters, let us pray together. Our Father, we thank you for your word, for eternal truth that guide us day by day. We thank you, most of all, for the living word. Teach us how to turn into you so that your thoughts may be our thoughts, and may your ways our ways. Hear our prayer, O God, our Father, through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. The title of our message tonight is Jesus, the Good Shepherd. Lengo la mahubiri yetu ya leo, jioni ya leo, ni kwamba Yesu ni mchungaji mwema. Kuna mtu ambaye aliimba wimbo siku ile nyingine. Sijui mchungaji kama ndio tunaita wachungaji ndio tunaita warangeri ama kuna huyu mtu anaimba wimbo warangeri ange sijui anakuja lakini sio wazuri. Anaitwa nani? Paul? Ya, anasemaje? Kuna warange warangeri wengine, murangeri. Ya, murangeri akinichunga. Oh my God, mambo yatakuwa mazuri. The fourth Sunday, I think today is the fourth Sunday after Easter. The fourth Sunday after Easter is known as Good Shepherd Sunday. Kwamba juma ya nne baada ya Pasaka inaitwa ni mchungaji mwema ama ni habari njema ama ni mchungaji mwema, Jumapili ya mchungaji mwema. It's also the World Day of Prayer, the fourth week after Easter is the World Day of Prayer. We reflect the image of Jesus Christ as a good shepherd ambaye alijitolea kwa ajili ya kondoo. Shepherds leads, nurture, comfort, correct, protect his flocks. Kwamba wachungaji kazi yao ni kuongoza, ni kualisha, ni kualea, ni kuwarekebisha kondoo zake. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Ni kuangalia kwamba zile kondoo ambazo ako nazo amezichunga vizuri. A mother
was once asked by a censor, a censor taker, how many children she had. She replied, well, there is John, Peter, and Charity. Never mind the names, the man interrupted. Just give me the numbers. Kulikuwa na mama ambaye aliambiwa na mtu moja, wale ambao wanahesabu watu, uniambie watoto wako ni wangapi. Akawaambia, niko na Peter na John na Charity. Huyo mtu akawaambia, no, sihitaji majina, wewe nipatie numbers. Mama akakasirika. Hakufurahi. She replied, they don't have numbers, they have names. Akawaambia, hawana manamba, lakini wana majina. This might be funny story. It might be a funny story. But here in the United States, our government at all levels, inji hii, inatujua na numbers, the social security numbers. Hata hesabu ya watu ikifanyika ni numbers. Nafikiri hata ndio mambo ya identity imeshindikana. Kwa sababu serikali haijui Wakamau, hata haitaki kujua, hata ukifanya transaction ama wewe Nduta, hawana haja na mtu. Nikichukua namba yako naweza kufanya chochote. Naweza kununua, ninaweza kukuiba, ninaweza kukuuza. Ninaweza kukubadilisha mchana na usiku nikijua namba zako. Hawana haja na namba. Na ndio hawana haja na mtu, wako na haja na numbers. Na ndio saa nyingine mtu anachinu kama yeye ni mwanaume ama ni mwanamke, kwa sababu hatuzumzii sana juu ya majina, tunazumzia juu ya numbers. We don't talk so much about names. We talk about numbers. Numbers matters. The government know you not by your name, but by your social security number. That's why people, they're not able to identify themselves. They have problems. Identity, we have identity crisis. But we thank God. Our Savior Jesus Christ is not like that. Yesu Kristo hayuko hivyo. He knows each and every one of us by our names. Bwana sio hivyo, yeye angalii ma numbers, anajua jina ya kila mtu. Kuna watu wameiba namba za watu na wako inji hii na wanasumbua watu. Wakiruka mataa, wewe unakuja kushikwa. Kwa sababu kuna mtu alichukua namba yako. Lakini mbinguni utaruka. Kwa sababu ni majina, itaitwa na majina inajulikana. We have a challenge in this country. If somebody texts, notice, memorize, get your name, which is so easy, it is very easy. Because technology is naked before the world. We are living in a world where we are naked. Somebody can see you far. But we thank God. Bwana anatujua kwa majina. Anatuelewa kila moja wetu. Just like the shepherd knows each and every one of the sheep in his flock, personal names and identities are important to God, especially his own. Therefore, it is good for us to
to continue ni vizuri tuendelee kumpenda Bwana ambaye ajua majina yetu. He is the good shepherd. Tumjue yeye ambaye anatujua vizuri. Anakuelewa, anakufahamu. Jesus is our shepherd. People who truly belong to God, listen to and believe in the word of Jesus Christ. Wala ambao wanamjua Yesu kuwa mchungaji wao. Wao ni wa Mungu na wanamsikiza na wanamuamini kwamba yeye ni Kristo. We must distinguish his voice from all other voices we hear in our daily lives and follow him in faith. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao ina sauti nyingi. Na ni vizuri tuweze kujua sauti yake Yesu Kristo. Sauti yake Mungu. Ili tuweze kuepuka na sauti zingine ambazo ni nyingi na zinatuzumbua. He provide the security of an internal kingdom. But the people often look elsewhere for their spiritual and internal security. Yeye mwenyewe anatuwakilisha, anatupatia ulinzi wa kimbinguni. Lakini mara kwa mara sisi tunangangana kutafuta maulinzi ingine ama mchungaji mwingine wa kutulinda. Pesa zetu itulinde, bunduki ituangalie, madawa ituangalie. Mambo kama hayo, tunafanya iwe ni mchungaji wako. Lakini yeye mwenyewe anatushughulikia. The Bible, tunaposoma Biblia inazungumza mambo ya wachungaji. Na vile wachungaji wanachunga kondoo zao. Na vile ambavyo wanalinda kondoo ili wasukuliwe na wanyama. Ndivyo ilivyo na sisi Bwana Yesu Kristo. Anakuwa mchungaji na anatulinda. Mchungaji kazi yake ni kukaa karibu na gate. The good shepherd, a shepherd stay. He's a gatekeeper. He tried to protect the sheep. That's what happened to Jesus for us all. A good shepherd is also willing to lay down his life in order to protect his flocks. Mchungaji mwema anatoa maisha yake ili aweze kulinda kondoo zake na ndiposa na hivyo hivyo. Wiki tatu ama ile ilizopita, Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya sisi kondoo zake. Kondoo za malisho yake. He laid down his life for us. He will use any weapon he has at his disposal to fight off the killers. Jesus, our good shepherd, willing to lay down his life so that those who believe in him will be protected from both sin and wrath of God judgment. Kwamba Yesu Kristo anatoa uhai wake ili aweze kutukomboa katika dhambi na hukumu wake Mungu. Ndio alitoa, ndio ako mchungaji mwema na akatoa maisha yake ili wewe na mimi tuweze kuokolewa kwa dhambi na watu wetu hukumu ambao unaokuja. Ndio alitoa uhai wake. Psalm
Satan has no power to stop us from walking with God. He can never warn us because we have been redeemed by Jesus Christ, by Jesus' death and resurrection, and we are forever of him. Kwamba shetani ana hawezi kukununua, hawezi kukushika, kwa sababu tumenunuliwa, tumelipiwa deni na Yesu Kristo mwenyewe. Jesus came to give us eternal life, offer us forgiveness, set us free from guilt, sin, getting us meaningful life. Hiyona! Hivyo ndio Yesu Kristo amefanya. We as a sheep are important. We are important people who are to be cared for. All we have to do is three things. Kwamba sisi ni watu wa maana. Na kuna mambo matatu muhimu ambao tunasaili kufanya maishani mwetu tukiwa kondoo. Number moja, need to confess our sins and admit that we need a savior. In this life, we need to confess and admit na kukubali kwamba tunahitaji mwokozi. Mwokozi huyo ambaye ni mchungaji mwema. Mwokozi huyo ambaye anakujua. Mwokozi huyo ambaye amekufia. Secondly, trust Jesus as your Lord and Savior. We need our brothers and sisters to trust him. To accept him as our Lord and our Savior. Thirdly, believe that our sins are forgiven. After we confess and trust him, we need to believe that our sins are forgiven and that our names are written in the Lamb's book of life. Na kwamba majina yetu yameandikwa kwa kitabu cha mwana kondoo wa Mungu. Na hakuna kitu nzuri kama hiyo. Nilisema hapa ni numbers. Hapa ni namba ndio inaangaliwa. Nambari. Lakini mbinguni watu wetu hakuna hiyo kitabu. Hakuna namba 10, namba 8 ingia. Number 20, 13, 14, 16 hivyo. I don't know kama inakuanga 8 ama inakuanga 9. Chunga nisitaje yako. Hizo namba. No. Kule ni akwamba fulani ingia. Is your name there? Is your name written in that book? We must be careful not to let our zeal for God fade. Ni lazima tuchunge watu wetu. Tujikaze na bidii ili mambo ya uungu yasimalizwe na anasa na shughuli ya ulimwengu huu ambao tutaacha. If you are not careful, the word of God is going to fade. Utachoka, utaisha, utamalizwa na ulimwengu na dunia. Na nafikiri ukija hapa, uzuri ni ya kwamba, uwe hapa, uwe Kenya, utakufa. Ile uchungu utakufa hapa na ile utakufa kule ni moja. Hata watu wakitoroka hapa, watakufa, wanachukua na magonjwa. Sindio? Yeah. People might think if you come to America, you don't die, you don't get diseases. No. Sisi ni wanadamu. Na asante kwa Mungu na hiyo itusaidie. Tukubali kuandikisha majina yetu kwa kitabu cha uzima. Kwa sababu watu wetu, makanisa, majina makubwa, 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 haiwezi kutusaidia.
Life application. Nisichukue muda mrefu. What do we learn? What will you get from Jesus, the Good Shepherd? Let us apply to our lives. Number one, let us become good shepherd and good sheep. Good shepherd and good sheep. You are a shepherd somewhere. Don't just think a pastor is only a shepherd. You are a shepherd. You are a sheep somewhere. Kwamba tusione tu tunapozungumza mambo ya uchungaji, tunaangalia tu mchungaji wa kanisa. Wewe ni mchungaji mahali ambapo unafanyanga kazi. Yule unaangalianga wewe ndio mchungaji. Where you work, if somebody is under you, you are a shepherd. How do you normally take care of that person or that company? So please let us be good shepherd and good sheep. Pana kuwa kondo mbaya na rukaruka na kukula nyasi za wenyewe na kuingia na kukula mahindi na hivi kutaka tu kwenda kukuliwa na wanyama. Kaa katika sisi lake. Leo, kesho na siku zijazo. Be a good shepherd not only on Sunday, but Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and come back as a good sheep. Wengine wakitoka kwa ile mlango wanakuwa mbuzi. Some people don't know the difference between a goat and a sheep. Everyone who is entrusted with the care of others is a shepherd. Hence, pastors, parents, teachers, doctors, nurses, caregivers, government officials, and politicians are all shepherds. You are a shepherd somewhere. Wherever you are, either you are a driver or a student or whatever, any level you are a shepherd. Wengine tunakula tunapenda kulipwa. Lakini hatuchungi kazi ambao ndio tunakulia. Hata wengi wetu 99% pengine tuko caregivers. Because the word caregiver, hakuna mtu ambaye sio caregiver. Mimi hapana caregiver, mimi ni doctor. Uko na shida. You are a caregiver. Hata kama you are a professor. Hapana, ita mimi caregiver, mimi ni teacher. You are a caregiver, you are giving life to children. So, whenever we talk about caregiver, watu wanainua macho. Wanaona kama ni CNA tu ndiye anaitwa caregiver. No, we are all caregivers. Tunapeana maisha kwa wengine. Popote katika all levels we are. So, huwa unafanya kazi gani? Nataka tu mshahara? Do you normally really take care? Are you a good shepherd? Ama ukipewa pesa za watu na check za watu, unakula nusu. Unakataa kumwangalia na unataka kulipwa ndio wa kwanza kupiga kama check ziliingia. Ama hiyo nyumba ambayo umeachiwa mtu akienda atapatwa na asma. Because kama tuna mali tunafanya kazi ndio tunafanya vile kanisa tunafanya madharao kanisani. Manga hii sijui hizo kazi tutafutwa tu siku moja. Mtu akikunywa maji hataki kuchukua chupa. Anajifanya. Akienda choo anakojelea juu ya choo. Wengine wakikuja wanashindwa ni mtu alikuwekwa hapa ama hakuwekwa. Anajifanya you are a caregiver. What? Salvation sio mdomo. Ni vitendo. Since shepherding a church, a community or a family is very demanding. Shepherding a church like this, or a community, or your small church, your small family is very demanding.
kuchunga kanisa kama hili, kuangalia mambo ya jamii, kuangalia mambo ya watu, ni kazi ngumu sana. It requires dedication, commitment, sacrifice, and attention is needed every day on the part of the shepherd. You are part as a shepherd. Sacrifice is required, is needed. Commitment inahitajika kwako. Kama ni jamii uko naye, ni lazima ujitoe. Lazima tuone commitment as a head of that home. Either you are a man or you are a father. Whoever you are. Sacrifice, lazima ujitoe, ujinyime katika jamii hiyo. Na sio siku moja, it is every day. As a shepherd of that home, as a shepherd of that church, as a shepherd of that community, we are required. To become a good shepherd by loving those entrusted us, praying for them, spending our time, our talents for their welfare, and guiding them from physical and spiritual dangers. Those are the things that we are required as shepherds. As good shepherds. And you are a shepherd. I am a shepherd too, not only to the church, to the community and the family. Na sio mambo tu ya mwili mpaka mambo ya kiroho. Parents must be especially careful of their duties as shepherd. If you are a parent, you are a shepherd, and you must be careful on how you handle wale ambao unaangalia. You are a shepherd of that unit, and you must be totally careful on how you treat and on how you balance things. By becoming a role model for their children by leading blameless life. You are a shepherd of your family, and you must live a blameless life. You must be a good role model as a father or a mother, or an auntie, or koko, or shusha, those names, shosho, na kukana, na hizo, na koko, ya situ na ita koko, asandi wakama. You must be a role model. Tujaribu kuwa mfano nzuri, ndio mtu akitaka kwenda kupotea, wewe mwenyewe umeosha mkono, nimekuonyesha njia nzuri, hakuna kitu tanilaumu. Enda kwa dunia, nimekufunza umekataa, enda ufunzwe na dunia. Kwa sababu tunasema asiyefunzwa na mzazi, ufunzwa na dunia, na ya dunia ni machungu. The other point, point number four, let us be good shepherd in the fold of Jesus. The good shepherd, our local church, is our sheepfold. Our pastor is our shepherd. Let us hear and follow the voice of our shepherd through their sermons, Bible study, counseling, and advice. Let us take the spiritual food given by our pastor through regular, active participation of the Holy Communion, prayer services, renewal program, mission, kigosho,
church retreat, groups, meeting. Let us participate. Let us build our faith. Kwa kujihusisha na mambo ya kanisa, kwa kukula Holy Communion, kwa kuenda mkutano wa men ministry, kwa kuenda mkutano wa women ministry, kwa kuenda mkutano wa wanarika, kwa kuenda mkutano wa church school, kwa kujihusisha na mambo ya umisheni, ili mambo ya ufalme wa Mungu uweze kusonga mbele. Let us pray for our church. As I finish, when we come to Jesus, that does not mean that our life will be perfect and carefree. People have a problem. People think if they come to Jesus, they will live a free life without sickness and lack. Hiyo ni kujidanganya. Hiyo ni kudanganya watu wetu. Kama kuna mtu amekuambia hivyo, hiyo ni kujidanganya. Hiyo ni kujidanganya. Ndio iko, lakini tusikie kwamba watu tu wanataka free life. In fact, the storm of life might become stronger because of the devil. When you submit your life to Jesus, the storm, the challenges might be bigger for you. Why? Because of the devil. Shetani ni wa opposition. What does an opposition group do to the government or kwa wale ambao wako kwa viti? Ni kung'ang'ana kuwapiga. Kwa hivyo hata wewe ukiwa Mkristo, mambo shetani anakuja kwako, anakusukuma maishani mwako. Jesus does not protect those he loves from bad things happening. Yeso hatulindi tu, ama niseme hatulindi tusipatwe na majaribu. Hiyo sio nzuri. Nikihubiri hivyo siku mingi ni mtanifukuza. Kwamba najua watu wanapenda njoni kwa Yesu awaponye. Ndio watu wanapenda hivyo. Ya? Njoo atawaponya. Njoo utapata pesa. Njoo utafanya. Hiyo sio mbaya. Lakini summary ni ya kwamba tukija Yesu sio hivyo tu, ni ya kwamba tutapatwa na mambo. Lakini uzuri ni ya kwamba sio kwamba anapenda tupitie hayo, but he uses bad things to fulfill his plan for our lives. When we suffer, he is glad, not because we are suffering, but because through suffering, in the ujumbe, through sufferings, we have the chance to grow in faith and to display his glory. That is the purpose of our being. Of our being. Kwamba Yesu, sio tu kwamba atafurahia hata kuokoa tu kwa majaribu, ama afurahii upatwe na majaribu. Lakini anajua kwamba ukipata majaribu, haya majaribu yatakujenga na utaweza kujua mambo ya Mungu na kukua na uweze kujua kwa nini unaishi. Saa zingine mtu akipatwa na jambo ni anakaribia Mungu. Ya? Saa hiyo ukipatwa na kitu ndio unasema na tu hoe na umekaa 1 month hujaomba. Lakini baada ya kugongwa na gari ama kukatika kidole ndio unasema well, let us pray. Saa zingine mambo yakifanyika Mungu anakuambia hold on. Mambo yanafanyika ndio wewe ukae uweze kutafuta uso wake Mungu. Bwana atubariki, na yeye ni mchungaji mwema, anakujua kwa jina. Na aende nasi wiki hii. Na atuchunge. Na watu wetu tuwe kondoo nzuri na tuwe wachungaji mahali popote ambapo tunafanya kazi kwa inji hii na kwingineko. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Be blessed.